le wasihangaishwe na mtu yeyote. Si tumekubaliana? Please make sure. Sio ni sawa sawa? Shule ijengwe isijengwe? Watoto wasome wasisome? Watoto wacheze kwa hii uwanja wasicheze? Mimi ningetaka kujua ni nani anaweza kusimamisha watoto kucheza. Wewe sasa kama ni mtu ya kutafuta kura, ukisimamisha watoto wacheze, wewe uko na mchezo wewe? Wazazi, akina mama, mtakubalia mtu yote kusimamisha watoto kucheza? Na nyinyi mko na nguvu sana, si mnajua? Pale kwa debe nguvu yenu iko kali sana. Kwa hivyo nyinyi pia muhakikishe tumefanya yale ambaye inatakikana. Kwa hivyo mimi nimetoka mkutano, nilikuja asubuhi. Msikize hapa akina mama na wazee na vijana na watoto. Hii pwani hii kumejaa madawa ya kulevya na umeumiza watoto wetu, si ndio? Na hii mihadarati inauzwa, machifu wakiangalia, polisi wakiangalia, watu ya serikali wakiangalia. Sisi tumesema namna hii. Mimi nimetumwa hapa na rais na niko area hii na sitoki haraka. Tumekuja kupambana na madawa za kulevya. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Na sisi kama serikali tumetoa amri kali. Hakuna chief atakaa kwa location yake pamoja na madawa ya kulevya. Lazima moja aondoke. Either chief aondoke ama madawa iondoke. Na sisi tunasema vile madawa haina akili ya kuamua kama itaondoka ama itakaa. Mwenye kuamua ni nani? Mwenye kuamua ni nani? Kwa hivyo nyinyi machifu msikie. Sisi tumetangaza vita kama serikali. Hatuwezi kubali kama serikali mihadarati na uzwa hadharani kwa watoto wetu. Tunaona wakiharibika, wakikufa, wakiwa watu ovyo ovyo, na wewe uko na crown umepewa na serikali. Na tumeamua namna hii, mnisikize mkiwa hapo Mombasa. Au polisi yetu akiharibu kazi, tumeamua hakuna mtu ataenda transfer. Kwa sababu akienda transfer anaenda kuharibu kwingine, na huko ni Kenya. Tumeamua officer ya polisi wowote ambaye atashindwa kufanya kazi akwende nyumbani akapumzike kwake. Na kwa hivyo hapa pwani, regional commissioner wako hapa, nimewapatia wiki mbili, 2 weeks. Tunataka kusikia wale mabarons, wale wenye maneno ya madawa, mabwenyenye, wenye tumbo kubwa na magari kubwa na manyumba kubwa. Tunataka kusikia wamewekwa pingu, wamesimamishwa kwa bao kotini. Hatuwezi kubali matajiri wachache waumiza watoto wetu. Na tumemwambia polisi, kama wao wanaogopa hiyo watu, huna budi kuwa kazini, wewe uende nyumbani. Polisi tumewapatia kila kitu, wako na uwezo, wako na sheria, wako na bunduki, wako na kila kitu, wako na pingu, wafanya kazi yao. Na wakishindwa watuambie wameshindwa. Lakini hatuwezi kubali hao watoto hapa Mombasa, hapa katika region ya pwani. Hii maneno imefika mwisho, hatuwezi kubali tena. Na hiyo maneno imekuwa ngumu kwa sababu maofisa wetu wamekuwa wazembe, wamelala kazini. Si ndio? Si hata nyinyi mnajua wamelala kazini? Tumeambiwa waamuke wafanye kazi. Lakini we cannot accept that situation again. Because hawa watoto hawa, lazima tuwalinde kama serikali, tuwachunge. Hao ndio kesho yetu. Tukikubalia madawa ya kulevya iletwe kwa hii watoto, tutakuwa tumeanguka kama taifa. Na hiyo ni mambo ambaye hatuwezi kubalia. Nikimalizia, ninajua iko watu wetu wale officials ya UDA, ambaye ni wa chama tawala, ambaye inaongozwa na Rais William Ruto, nikimsaidia. Nitakuja hivi karibuni nikija kuangalia hii maneno ya vita dhidi ya madawa ya kulevya imefika wapi. Nitarudi hapa baada ya wiki mbili. Na sitakaa sana, nitakuwa nikienda siku 4 ninarudi. Mpaka hii madawa tumalizane naye. Mnataka nirudi nisirudi? Nirudi nisirudi? Hata kama nikupiga hema hapa, nitapiga hema hapa.
Kwa sababu hatuwezi kubali maneno ambayo inaendelea hapa pwani. Ni maneno ya aibu. Madawa inauzwa kila pahali open. Hakuna mtu anaogopa, polisi wanapita tu, machifu wanapita tu, kila mtu anapita kama hakuna makosa yanafanyika. Na iko sheria na hiyo hatuwezi kubali. Kwa hivyo watu wetu wa UDA tutarudi tuweze kupanga maneno yenu. Kwa vile nimeona mheshimiwa amejaribu sana, tumesema hata sisi kama serikali tumsaidie kidogo. Kwa hivyo nimekuja na pesa ya kusaidia hii shule shilingi milioni 3. Na wewe Moha uongeze ile ingine. Wapi mwalimu mkuu? Huyu mwalimu mnasema akakae kidogo? Amefanya kazi nzuri sana. Tena masaa yake imefika, saa ile shule imerembeka, si ndio? Aya, tutakubaliana aendelee mwaka moja ndio apange mambo ya shule. Tumekubaliana. So Mohamed Ali mheshimiwa, hiyo ni milioni 3 na wewe uongeze uendelee na kazi. Tumekubaliana. Watoto mpo? Muko sawa?